Je, wewe, ukijaribiwa unarudi nyuma ama unasonga mbele? Inamaanisha upendo wako kwa Mungu uko kiwango gani? Je, unapenda mambo yako ama unapenda Mungu kiwango gani? Ama katika hiyo hali ya trials na majaribu, unasongea kwa Mungu ama unatoroka kwa Mungu? Amen. Ukijaribiwa unatoroka ama unarudi? Inafaa urudi. Bwana asifiwe. Usitoroke wakati unajaribiwa, kwa sababu unaondoka mahali kuna neema ya kukusaidia ushinde. Haleluya. That is why unapojaribiwa unafaa kumsongelea Mungu zaidi. Bwana asifiwe. Kumbuka Ibrahimu was tested his patience. Hata kabla hii chapter, ukisoma the previous chapter, Ibrahimu hapa anajaribiwa na huyu mtoto ama baraka hii amepata. Lakini previous chapter, unakumbuka Ibrahimu amegojea hata huyu mtoto ambaye anaambiwa atoe dhabihu kwa miaka mingi. So he was tested his faith. Alikuwa amejaribiwa imani yake ama his patience, uvumili wake, kugojea kwake. Alikuwa amegojea huyu mtoto kwa miaka mingi. Lakini wakati tunapitia hiyo trials, tunapojaribiwa, Mungu hatujaribu atupoteze. Bwana asifiwe. Mungu hataki akujaribu akupoteze. Amen. Anapenda wakati unajaribiwa, ndio nimesema ya kwamba umsongere, kwa sababu kuna kazi anafanya katika maisha yako na yangu. Amen. Na hiyo kazi ni ya kutukamilisha tuwe kama Yesu. Amen. Katika the book of Genesis chapter 1, ukisoma mlango wa mstari wa 4, mstari wa 10, mstari wa 12, mstari wa 18, 21 na 25 na 31, Mungu alikuwa hata akiumba, kila kitu anaumba anakiweka kwa test. Haleluya. Ama anakijaribu. Amen. Hebu fikiria tu kwa dakika moja. Kama Mungu hakufanya hiyo trials and tests kwa dunia, mahali umekaa sasa kunasemekana kuko na maji chini. Amen. Chini ya mahali tumekanyaga kuna maji yanapitia huku chini. Na si dunia ingekuwa inaporomoka tu kwa sababu hakufanya tests. Sindio? Lakini Mungu hata katika hiyo hali, katika kila kitu ambacho aliumba, alipitisha katika test. Iko sawa? Iko sawa? The Bible says in the book of in verse 31 that kila kitu Mungu alikuumba kilikuwa akaprove, ilikuwa sawa. Amen. Sasa na wewe, Mungu anataka uwe sawa. Amen. Ambia mwenzako, Mungu anataka uwe sawa. Mungu anataka uwe sawa. Hataki kukupoteza. Amen. Mungu anataka uwe sawa. Uwe kwa kiwango chake, kile angependa, vile anapenda, ukamilike. Haleluya. Na so katika hiyo hali tunaambia, tunaona ya kwamba kila kitu Mungu aliumba aliweka kwa kujaribu. In other words, he proved. Alithibitisha iko sawa. Amen. Amen. He reinforced. He established. Akathibitisha kila kitu kiko sawa. Amen. So Mungu hataki kukupoteza, anataka kukukamilisha. Hallelujah.
Lakini si wengine wetu watutaki kutoka hapo. Kuna comfort zone. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hatutaki kutoka hapo kwa sababu kuna mahali ambapo saa zingine tunafika tunakuwa it's our comfort zone. Wakati unaamua usonge mbele hutaki. Wakati Mungu anataka kukusukuma ukusogeshe mbele hautaki kwa sababu umekwama hapo. Naomba ya kwamba tutoke hapo. Amen. Ndio Mungu atupeleke na aende na sisi atukamilishe, atufikishe mahali anataka tuwe. Amen. Ni wangapi ambao wakiwa na watoto wangependa tu mtoto abaki mahali pamoja? Haleluya. Ni wangapi wakikua na mtoto unataka kuona amekua? Amen. Hakuna mtu ambaye angependa, hata Mungu apendi tukae mahali pamoja. Mstari mlango wa 3, mlango wa 5, mstari wa 3 hadi ili kutuunda. Amen.